We, guys, umeona hiyo video ya Millicent Moraa? Kai, imagine alienda Saudi Arabia akiwa mzima na amerudi akiwa ana matumbo, ana kidney. Kwani alikuwa alichinjwa ama kulienda aje? Alafu guys, mbona ilisemekana ati aliekewa sumu? Hakuna mtu anaweza jitokeza atumie Ruto hii video. Ama anaitangu aje Alfred Mutua. We, guys, nimeona video. Mi sikuwa nimeona video. We, na mwenye alichukua hiyo video tafadhali alikosea. Mwenye alichukua Millicent Moraa picha alikosea manzi. We, alafu guys, imagine Millicent ana mama. Mamake alikufanga kitambo. Millicent alikuwa ameolewa. Muliona father-in-law akiongea Citizen TV. Na Millicent ameacha katoto na ni kadogo sana. Na Millicent alikufa kwa sababu ya negligence ya agent. Na nyinyi kama wa Kenya, nashindianga kuambia ukishatoka kwa nyumba, usirudi tena. My friend, don't reverse. Usireverse. Usirudi kwa hiyo nyumba. Hata afadhali ofisi wakuambia watakuwa, lakini usirudi kwa hiyo nyumba. We? Na bado mjue kuna huyu mwingine anaitwa Mapenzi. Inasemekana ni wakilifi. Pia yeye ameuliwa Saudi Arabia, ana kichwa, ana miguu, ana yani hata uwezi jua kama ni yeye. We. Yani hii mwezi tumepoteza karibu watu 10 Saudi Arabia. We, guys, lakini of all people, video yenye imeniuma ni ya Millicent Moraa. Mnajua Millicent Moraa alikuwa anataka anje. Millicent Moraa, madamu wake alikuwa anamtaka cha nguvu. Alikuwa anamtaka cha nguvu, imagine. Sasa yeye akakataa. Ni vitu mingi lakini sitaki kutaja. Juu inaniuma sana. Mimi hata huyu Gilbert, mimi nikipatana na Gilbert, mimi naweza mfanyia kitu mbaya. Juu yeye ndio alisema Millie arudi kwa hiyo nyumba. Kama sio Millie kurudi kwa hiyo nyumba. Yes, alimwambia aende kwa ofisi, lakini baadaye akatumana. Na akaenda akapewa pesa akiwa na hiyo agency ya huko Saudi Arabia, wakapewa pesa, Millicent akatoka kwa ofisi akaenda akauliwa. Mimi nilikuwa nafikiri, mimi nilikuwa nasikia ati aliekewa sumu. Lakini nimeona video yake, my friend, we. Hakuna kidney, hakuna matumbo, hakuna roho, hakuna hizo vitu za ndani zote hakuna. We, my friend, wacheni niwaambie. Ni Mungu tu atatuonekania. Jua wa agent wote wamekuwa wakora. Agent wengine ni kama wanafanya human trafficking. Imagine Millie alikuwa amemaliza tu miezi 3. Umepeleka mtu Saudi Arabia wakati ambao amepata shida, utaki kufuatilia. Ni nini mbaya na agent? I wish hiyo video ya Millicent inaweza enda viral na hizo maofisi zote hata zifungwe. Jua hata hizi ofisi zionangi kama zinasaidianga kitu. Mtu anakupigia simu, anakuambia madamu wake anamtaka cha nguvu, anamwambia amfanyie hivi, na wewe una ignore kitu kama hiyo. Na unaona hiyo ni red flag. Na unaona ni Saudi Arabia, na vile Saudi Arabia kuna kuanga kubaya. Na vile Millicent alifanya video yake ya mwisho. Hata alikuwa anaambia watu wasiende Saudi Arabia. Si mnakumbuka hiyo video? Kumbe yeye alikuwa anajua kwa yale yenye amepitia. Imagine guys, I've cried a lot. Na nikaona mpaka amewekwa sanduku yake ilikuwa imewekwa makaa. Imewekwa, inaitangwa sawdust, imewekwa sawdust, imewekwa makaa. We, guys, the video is traumatizing. Na hata kama mnasema ni post-mortem manzi. I understand post-mortem lazima ufanywe hivyo, lakini mbona hakuna vitu za ndani? Ni kwa nini Wakenya wetu wanauliwa Saudi Arabia na Mkenya akifanya nini? Mkenya akifanya dhambi huko kama ule nani Steven Munyako? Inasemekana atauliwa. Mbona hao Arabu wasiuliwe vile wanaua Wakenya wetu? Yes, Saudi Arabia kuna kuanga na sheria na inaitwa sharia law. Lakini mbona Wakenya wetu wakiuliwa huko, hiyo sharia law haijawahi kufuatiliwa?
Muliona kama ile video ya kitambo, ule nani mwenye aliua huyo mwingine, walikuwa wa mrengo mmoja, akamuua katikati ya barabara na yeye akauliwa huko Saudi Arabia. Mbona saa hii Wakenya wetu wakiuliwa huko? Mbona Waarabu wasiuliwe vile wanaua Wakenya wetu? Juu kumekuwa na cases mingi sana. Mtu aki na hizi ma cases mostly zinatokeanga mtu akimaliza nini? Akimaliza contract ama akiwa amebakisha 3 months ama 2 months ama 1 month ndio anakufanga. Kwa nini? Mshajiuliza hivyo? Inafaa tujite kama mkutano na hata kama itawezekana guys. Mimi sijui wa Kenya ampendani guys. Kama itawezekana pia sisi tufanye maandamano ya vile Wakenya wanakufia nini Saudi Arabia, vile wanauliwa huko Saudi Arabia. Kwanza mapenzi ataletwa Kenya kama hana kichwa, hana miguu? Utajua aje kama huyo ni mtoto wako? Wanasema alipata ajali. Kwani kwa hiyo familia yeye ndio alipata ajali peke yake? Kichwa iko wapi? Miguu hakuna? Atajulikana aje na hakuna kichwa? Haki ya Mungu, Waarabu watatumalizia wasichana wetu. Manzi, kama uko Gulf, sana sana kama uko Saudi Arabia, omba. Omba utafute uso wa Bwana. Unajua ukiita Mungu na yeye ataitika. Inauma sana, inauma, inauma kuona vile Wakenya wetu, mtu anaenda tu huko akiwa mzima kia Mungu. Ameacha tu watoto wake akiwa na imani ya kwamba ataenda amalize contract vizuri, arudi Kenya akiwa ukiona video ya Millicent vile alikuwa pale nini, akiwa airport. Millicent akiwa airport alikuwa amefurahia sana, mpaka akapiga picha akachukua video hapo kwa airport. My friend, saa hii amerudi kama ana matumbo, hakukua na macho, hakukua hata na mafigo, walichukua zote. Inauma sana, ni uchungu sana. Ni uchungu sana kwa familia kuona mtu ameenda, hii nafasi imebaki, hakuna mtu mwenye atawai ziba hiyo nafasi. Wakenya tunaelekea wapi? Na hatuwezi kosa kuendanga Saudi Arabia, hata mkituambia twende, hatuwezi kosa kuenda Saudi Arabia. Unajua mtu ajuangi mahali anaenda for the first time. Mara ukirudi wanaanza kwenda kukutesa. Ni Mungu tu guys, hakunanga otherwise. Hakunanga otherwise. Imagine, ni uchungu sana kuona Wakenya wakirudi na masanduku watu wao wanaenda tu airport. Manzi, ni uchungu sana kuona watoto wa watu wanarudi wakiwa wazima, alafu wewe wako unamwendea akiwa maiti. Mimi naona ile kitu yenye itatusaidia ni tuungane, tufanye demo. Tufanye maandamano, tuseme we need justice for our Kenyans working in Saudi Arabia. They have been killed there. Si mtu mmoja ama wawili wameuliwa guys, mnajua hizi vitu. So